Shuleni enzi hizo. Nimefika maeneo haya, nimekutana na wadada walembo, walimbwende, watanashati, wapo wanaendelea kujipiga sop, wanazidi kukupendeza. Mambo vipi dada? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Donata. Okay, Donata, siku leo kipindi cha enzi hizo shuleni tumekufuata ofisini kwako. Haya maeneo gani? Hapa Tegeta kwa Ndevu. Tegeta kwa Ndevu. Na hii saluni inaitwaje? Mama Adili Beauty Salon. Okay. Huyu ni Mama Adili Beauty Saluni kama mnavyomuona. Mama Adili, kipindi ni enzi hizo shuleni. Na enzi shuleni tunazungumzia kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Je, unakumbuka nini kipindi ukiwa shule? Kweli kipindi nikiwa shule nakumbuka kidogo nilikuwa smart girl, nilikuwa head girl shuleni. Kiufupi, japokuwa mazingira yalikuwa yanatubana kwa sababu ni kijijini, ilikuwa ni mkoani Kilimanjaro, shule yangu ilikuwa inaitwa Kibosou Primary School, iko wilaya ya Rombo katika mkoa wa Kilimanjaro. Ni shule ambayo kidogo ni kijijini, lakini tulijitahidi hivyo hivyo mpaka hapo tulipofika. Okay. Ningependa kufahamu ni tukio gani ambalo unalikumbuka mpaka hii leo, au tu ile siku ya kwanza wakati mzazi anakuchukua, bwana mwanangu, leo ndio unaenda kuanza darasa la kwanza, ilikuwaje? Nilifurahi kiufupi kwa sababu nilikuwa naona tu wenzangu wanaenda shule, naona kwamba wanafurahi, lakini baadaye nikaona kama nachoka. Lakini unachoka kivipi? Ile kuamshwa asubuhi na kule mvua za hapa na pale, kwa hiyo nilikuwa saa nyingine namsumbua mama. Kama namsumbua mama sitaki kwenda shule. Yes. Yaani kisa tu zile mvua. Kuamshwa asubuhi, yani nilikuwa sipendi. Lakini mwanzo nilipokuwa naona wenzangu wanaenda shule asubuhi, nilikuwa natamani sana. Lakini baadaye Okay. Ukazoea. Okay, ni tukio gani ambalo siku ya leo ukilikumbuka ambalo lilifanyika hapo shuleni unasema lile tukio sitakuja kulisahau? Kipindi nachaguliwa kuwa dada mkuu shuleni. Ni tukio ambalo sitasahau. Kumbe umeshakuwa dada mkuu? Yes. Hongera Esther. Asante. Hongera sana. Asante sana. Je, ni mwalimu nani ambaye alikuwa na chapa sana viboko shuleni? Tulikuwa na mwalimu anaitwa Paul Karpi. Kidogo alikuwa mkali sana. Alafu ndo alikuwa mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo akifika tu tunaogopa. Okay, dada, mambo vipi? Ndio. Auntie, mambo vipi? Yamini mimi. Okay, huyo mwalimu ambaye alikuwa anapiga sana viboko, je, mlimpa jina gani? Popi. Popi. Yes. Yaani tafsiri ya kumpa jina la Popi. Kwa nini mlimpa jina Popi? Popi yani kama mbwa mkali, au Popi vile vile jina lake ni Paul Karpi. Kwa hiyo Popi. Tukafundisha Popi. Yeah. Bwana, hawa ni wanafunzi wa enzi hizo. Kwa hiyo mwalimu akiwa mkali, basi tunampa ile jina la yule mbwa mkali, kwa sababu mbwa mkali ukipita mbele yake, basi ni lazima afanye nini? Lazima akujeruhi na akulalue na kucha zake. Bado nipo Tegeta kwa Ndevu na bado naendelea kupiga story na walimbwende waliopo mahali hapa, wanaendelea kupata utuli, wanaendelea kupata uzuri. Okay, unakumbuka marafiki zako watano ambao uko nao shule? Yeah, nakumbuka. Unaweza ukawataja na kwa sasa wako wapi? Wapo wanatafuta maisha kwa namna mbalimbali. Kila mmoja ametafuta sehemu ambayo inampendeza, anatafuta maisha. Okay, labda unaweza ukawataja kwa majina ili wajue kwamba nimekumbuka na fulani. Kuna Forgive, namkumbuka sana, alikuwa rafiki yangu wa karibu. Kuna Fidelisa, kuna Daria, kuna Glory na Esther pia. Okay, je, haujawahi kupigana shuleni? Nishawahi. Na nini sababu ambayo ikupekea wewe ukapigana na mwenzio? Nilipigana na mwanaume ambaye alikuwa anisumbua sana. Unapigana na mwanaume? Lakini nilipigwa. Sasa sababu ilikuwa nini mpaka kupigana na mwanaume? Ni mtu ambaye alikuwa ananichokoza tu, kwa hiyo sikuamini kama ngoja nipigane, lakini nikapigwa. Kwa hiyo mwanaume ni mwanaume. Yes. Asante sana dada, na nimefurahi sana kuwa na wewe. Kipindi hewani ni enzi hizo shuleni, na huyu alikuwa ni dada ambaye amesoma huko Moshi Rombo,
Moshi huko Rombo. Kwa hiyo wale wote ambao waliweza ni kusoma na udada, basi na imani mtakuwa mmemfahamu na imani mtakuwa mmemkumbuka. Kipindi hewani ni Enzi Hizo Shuleni, wako mtangazaji Goodluck Mruma, ni yule Africasti kutoka jiji la Mbeya, Mixer na Kilimanjaro, au sio? Tichao. Majina naitwa Goodluck, wewe mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Linus Fladius. Okay, dada, mimi nimesomea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbalali, shule ya msingi inaitwa Chosby pale Chimala. Mwenzangu umesoma wapi? Nimesoma mkoa wa Kagera. Shule inaitwaje? Kitoko. Kitogo. Sasa siku leo ningependa nitushare na watazamaji historia yako kwa ufupi. Unakumbuka nini kipindi ulipokuwa shule? Shule nilikuwa napenda sana, ila bahati mbaya sikufanikiwa kusoma. Shule ulipenda sana, bahati mbaya hukufanikiwa kusoma. Ni kwa nini hukufanikiwa kusoma? Kulingana na changamoto za maisha na wazazi, ndio maana nikaishia darasa la 3. Umeishia darasa la 5? La 3. La 3. Yeah. Okay. Pole sana. Je, changamoto za wazazi ina maana kwamba labda mzazi walitoweka au ilikuwaje? Hawakutoweka, ila walitengana kidogo. Kwa hiyo shule yangu ndio ilishia hapo, nikaanzana kupambana maisha ya shule ya shambani. Kwa hiyo baada ya kutoka shule ukaamua ni kuingia tu shambani? Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo kutoka ni Kagera ukaja Dar. Dar hapo umeingia mwaka gani? 2022. 2022. Je, unakumbuka nini wakati unaanza darasa la kwanza, siku ambayo unapelekwa shuleni kuanza darasa la kwanza, ulikuwa unajisikiaje? Nilikuwa najisikia vizuri na nilikuwa napenda sana kusoma, ila ndio hivyo sikufanikiwa kumaliza. Okay, wakati unaanza darasa la kwanza, la pili, mpaka la 3, na imani ulikuwa na marafiki zako, si ndivyo? Je, unakumbuka, kuna kitu gani ambacho kilifanyika hapo shuleni uikumbuka na baki tukucheka? Vituko ambavyo nilikuwa navyo kiukweli, nilikuwa napenda kula. Unapenda kula? Ulikuwa unapenda sana kula? Ilikuwaje? Ndio hivyo, madaftari mara yamejaa maembe. Kwa hiyo sasa wewe maembe unatia kwenye mfuko daftari? Naweka ili nikale baadaye. Wacha wewe. Sawa. Bwana, huyu dada bwana, yeye alipokuwa shule alikuwa anapenda sana kula maembe, na historia ile maembe alikuwa anatia kabisa kwa nini kwenye fuko la madaftari, na mpaka mwisho wa siku daftari zenyewe zilikuwa zinageuka zinanukia maembe tu. Kwa hiyo baada ya hapo unazungumzia nini kwa wadau ambao wanakuangalia na changamoto za hao wazazi wetu, maana wao walivyoachana na wewe ndio ikawa ndio mwisho wa ndoto yako ya kuendelea kusoma? Unawaasa nini wazazi ambao wana watoto ambao sasa hizi kuna ile kasumba ya kwamba ni masingomaza, wamekuwa wanalea watoto zao wenyewe, lakini wanajitahidi kupambania ni kuwasomesha? Je, wewe unawaambia nini ili na wao au na wewe mwanao baadaye asije kupitia kile ambacho umepitia? Naomba wajitahidi sana, wakae karibu na watoto wao, maana wanapata changamoto baadaye ya maisha. Okay, na wasichana wanashusha nini? Ndio hivyo, kama ni shule wanaacha, wanaenda mashambani kulima, maana unakuta na mdogo wako, inabidi wewe ndo unategemeka kama mama. Ndio hivyo. Basi nikushukuru sana. Amina. Okay, Goodluck Mruma, kipindi hewani ni Enzi Hizo Shuleni.